Ilikuwaje? Ilikuwaje tunaongea na wewe? Okay, unaweza ukanipa namba yako ya simu hapa kama hutojali? Ila kumbuka mzee wangu, 30 iko keshi. Haina usiku na mchana siku hizi. Hasa mume wangu, wewe unataka nani awe mimi na wewe tofauti na mimi? Mimi na wewe kwa sababu nakupenda mtu wangu. Je, unaweza kunielezea kiundani zaidi kuhusu yeye? Sijakuelewa kaka. Yaani kumjua kiundani kivipi? Aya mke wewe nimekuletea. Ujauzito wapo lea. Mwisho wa siku utobaba. Saramani ya moyo sina funzo. Uenda kesho nitaipata yangu mie. Funzo. Yani kama fungu si langu tena. Nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu. Sogea hapa. Sogea nimekwambia. Hivi kama ile jambo ulikuwa unalijua muda mrefu na umekaa kimya. Mimi naongea na wewe kunalia. Wala ndana nilikuwa mimi sijui kama ningejua ningekwambia mapema. Sikuamini. Umeanza lini tabia? Umeanza lini ya mambo? Hapana dada, ni vishawishi tu. Ilikuwaje tunaongea na wewe? Ilikuwa hivi dada. Sikia kwa nini? Hapa si ndio ushafika, ngoja kwanza nikugonge. Mimi Biangu mnyamge. Unalala unaenjoy mwenyewe mdogo wangu, ongea. Hebu mshike. Mimi nataka kwa hapa nje. Mpeleke ndani. Wewe unabidi aende ndani. Hebu mpeleke ndani. Nataka kwa hapa nje. Dada tuende ndani basi. Mpeleke ndani, ameelewa sana huyu. Kesho kama nilivyokuambia. Dada tuende kusomana. Biangu nataka. Ndoa mwanangu. Nilikuwa tunamsaidia afike nyumbani salama. Unaitwa nani? Mimi naitwa Tabia. Okay, Tabia. Okay, unaweza ukanipa namba yako ya simu hapa kama hutojali? Mimi sina simu. Hauna simu? Sikiliza, usiogope kunipa namba ya simu. Mimi ni mtu mwema tu kama nilivyokuambia. Unajua nataka niulizie kama dada yako ameamkaje, anaendeleaje. Niweke namba hapa. Unaitwa Tabia? Asante sana. Unasoma shule gani? Nasoma Mwangaza Sekondari. Mwangaza? Kule ni mbali sana. Mimi nitakuwa nakupeleka na pikipiki yangu. Sawa? Na mambo mengine, chakula nini. Haya bwana. Sasa ungechukua hii. Itakusupport kwenye mambo yako hapa na pale. Haya. Takuja hapo. Kid boy. Mbio mwanangu majuto. Unaopo na ugeni wa Mama Samia. Ila kumbuka mzee wangu, 30 iko keshi. Haina usiku na mchana siku hizi. Acha zako wewe. Sawa. Karibu sana bwana.
Bwana, hebu tupe chips mbili kwanza. Chips mbili basi chapu mzee wangu. Karibu, jisikie uhuru. Vitu kama hivi utavipata kwangu tu. Relax mlembo. Tajiri Majuto. Kilibwai. Wewe uko chapu kama umeme? Sasa nisipokuwa chapu na biashara hizi unajua mambo yatakuwa yaendi. Karibu sana. Sasa Kide. Bwana ushemeji yako. Kwa hiyo muda wote akija hapa, mpe chips VIP. Alafu mimi nitakuja nitakesh. Au sio? Tupe na soda basi. Soda mbili wakati mwingine wewe unakuja tu hapa. Bwana nilisahau kuletea maji bwana. Soda hivi hapa. Sawa. Naam. Karibu sana mwanangu Majuto. Haina noma mzee wangu. Tabia. Nikuulize kitu. Hivi unaweza kutunza siri? Yaani hili swala asifahamu mtu yeyote kama mimi na wewe tuna mahusiano. Ndio naweza. Basi itakuwa vizuri sana. Endelea kula. Nilifanya mara moja tu. Lakini sikujua kama ingekuwa hivi. Ile nilipofanya pia nilishukua majivu na magadi nikachanganywa nikanywa. Lakini sikujua kama inashangaika hivi. Mwana wangu mdogo wangu. Umenidhalilisha. Unanidhalilisha mtaa mzima ndio kapi sura yangu. Kwa maana kama mimi nakufundisha, si ndio? Wewe ulikuja kuniambia kwamba shuleni wanakucheka kama mimi najiuza. Natumia mwili wangu ili tuweze kula. Si ndio? Leo umebeba mimba. Kwa hiyo unaishi na mwalimu mkuu huko ndani. Tabia najiuza mimi, najiuza ule, najiuza usome. Tabia mimi najidhalilisha mtaa mzima kwa ajili yako. Najua nitakuachiwa wewe Tabia. Unanifanyia mimi hivi. Kumbuka una tegemeo langu la mwisho. Kumbuka ndio kila kitu kwangu. Leo unaniletea mtoto Tabia, mimi nitafanya nini? Aliacha yenyewe kama hiyo unavyoiona Tabia. Kwani unanifanyia hivyo? Mwenye ujauzito nani? Nakwambia anaitwa Majuto. Sasa naomba tu nikuwa mjinga mwenzio. Sina Tabia. Mke wangu. Ilikuwa hivi siku zote. Ndio tungekuwa na amani na furaha. Wewe ndio unapenda kuyazua, lakini mimi yako mtoto wa watu. Nikupenda vipi? Mimi napenda kuyazua, wewe ndio unapenda kuyazua. Unajua wewe ndio unapenda kuyazua kwa sababu yani wewe ukiona simu yangu macho yanakutoka utasema sijui umeona nini. Hiyo ndio chanzo cha ugomvi. Hasa mume wangu, wewe unataka nani awe na wivu na wewe tofauti na mimi? Mimi na wivu na wewe kwa sababu nakupenda mtoto wangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda sana mtoto wangu. Najua umenipa chumba tu mtendo kani. Unajua nilikuwa nafikiria tayari sasa hivi ushamaliza kufua na ushapika. Maana nishakuelezea kabisa kwamba leo ni Jumamosi na nina safari. Kazi zilikuwa nyingi sana kaka. Hivyo namalizia tu kufua hapa. Naenda kupika. Haitochukua muda sana. Okay, lakini unapaswa kuzingatia chakula cha mchana ni mida hii. Maana ikifika jioni si cha mchana tena, bali inakuwa ni iftari. Nimekuelewa kaka. Pia nisamehe kwa hilo. Usijali. Alafu yule binti wa kuitwa Sara, si unasoma naye? Je, unaweza kunielezea kiundani zaidi kuhusu yeye? Sijakuelewa kaka. Yaani kumjua kiundani kivipi? Kwa hiyo unaamua kunikomoa na maswali yako, si ndio? Hapana. Ila nahitaji tu ufafanuzi wa swali lako na sio kukuvunjia heshima. Basi unaweza kunielezea vile unavyoelewa wewe. Sijajua kuhusu hilo kaka. Ila inawezekana kwa sababu yule ni msichana mrembo. Anaweza kumvutia kila mwanaume mwenye hisia. Eti mimi sijui kuhusu hilo. Naona yule ni msichana mzuri. Anavutia kila mwanaume mwenye hisia. Je, wewe hajakuvutia? Hapana. Hayupo kwenye mipango yangu.
mipango yako ipo kwa Tabia ambaye anakuchanganya kila siku na kufikirisha. Au nakosea? Hujakosea kaka, ila pia yeye sio. Mimi nawaza juu ya hatima ya maisha yangu na elimu yangu ambayo itanitoa kwenye kiza kinene na kuniweka kwenye mwangaza na si vitu vingine. Unafikiri vyema sana. Ila baada ya kumaliza kufua na kupika, nahitaji ukanitie yule binti. Ili sio ombi, bali ni jukumu kama majukumu yako mengine. Sijui unanielewa. Tambua jukumu kipato ndo nafanya mimi jizalilishe. Amola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu litafanya shida ziishe. Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua jukumu kipato ndo nafanya. Unanigomea nini? Unanigomea kutembea? Nataka kunipa. Maana huko tunakwenda dada hakuna faida yoyote. Mimi naona bora tutoe mimba. What? Utoe mimba? Tabia. Dhambi unazozifanya unaona haitoshi. Unataka utoe mimba. Hivyo mtu anataka mimba kweli? Unataka kutoa mimba. Ukifa? Naongea na wewe. Sasa utaenda kutoa mimba kwa huyo mjinga mwenzio. Ili ukifa uwe naye. Sina muda wa kupoteza watu wote. Sina wazazi. Ndio ndugu uliobakia, bado ndio kutoa mimba. Sijui unanielewa? Shetani ndio kashetani mwenzio. Yesu na shetani, twende. Ndio ndio mazuri. Ni wapi? Mbona niseme? Majuto. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia, si ndo msaada huu? Ayu, si ndo kujuana kwenyewe huko. Aya mke wewe nimekuletea. Ujauzito wapo lea. Mwisho wa siku utobaba. Majuto, kwa nini mbona? Koma dada, tena kaa kimya. Hayakuhusu. Hainihusu nyumbani kwangu. Wewe unataka kusema? Hainihusu nyumbani. Kaa chini. Kaa chini. Kalisha nyonyo hilo. Yaani unaongea na mimi hivyo? Naongea na huyu kijogoo cha mtaa. Maua. Tafadhali naomba tuongee. Ungekuwa unajua tafadhali ungenifuata kabla kumharibu mdogo wangu. Unaweza mtegemezi langu hili bado ndo kuliharibu. Hivi wanaume mna nini nyie? Uone kama unatembea na mtoto, uone kama unamharibia mtoto maisha yake. Hebu tuongee basi kwanza. Tuongee, unajua kuongea? Naomba tuongee. Na nani? Na nani? Nini? Au nikurudie? Usifike huko. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, karibu. Asante. Nilikuwa namuulizia Salha. Sijui nimemkuta. Salha yuko ndani. Tena nimemwona muda sio mrefu na mavitabu yake hapo. Unajua tena akishatoka shule na mavitabu yake ni chumbani. Samahani mama. Sijui unaweza kunitia mara moja na maongezi naye kidogo. Salha. Salha. Kuna mgeni. Jambo, mambo? Poa, mzima? Mzima, karibu. Asante, samahani. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo faragha, kama utojali. Haitochukua muda mrefu. Kwema lakini? Kwema, ondoa shaka. Mama, ngoja niongee naye mara moja. Sawa. Unanisukumaje wewe? Unaona nyumba nzima unatumudu. Wewe vipi? Hebu tafadhali kwanza utanijazia watu unajua. Alafu kwa nini unamleta huyu hapo? Uone kama utaniharibia kwa mke wangu. Na kuharibia kwa mke wako. Ulivyoniambia mdogo wangu. Mtaa mzima wote anionaje? Unajua sasa mimi kazi yangu naifanya najiuza. Alafu mdogo wangu hujabeba mimba kwamba anakaa na mwalimu mkuu sasa nyumbani. Sasa utanijazia watu. Lazima nikujazia tena, hii ni ya serikali sio kwa mimi mwenyewe. Na kwanza nimekuheshimu sana kukuletea kwa mke wako.
Ilikuwa nikupeleke juu. Mimi nimekuletea mke wewe ukaa naye bure mia simu nistaki. Wewe unahisi sasa tutaishije sasa katika? Unaniuliza mimi ulivyokuwa unamtia mimba ulikuwa unajua kama anaishije? Sikiza. Mimi unajua maisha yangu yalivyokuwa magumu. Nisikilize, mchukue mdogo wako aende naye. Sawa. Nisikilize mchukue mdogo wako aondoke naye. Tuna mali mimi niko postipo mpumbavu nini? Mnanivuruga. Masufuria hapo pikeni ugali mle, mumlishe mume wenu. Na mama unataka kuniambia nini hichi ambacho kinaendelea? Mke wangu. Naomba tuongee. Sio mwanamke, ni kila siku navyozidi kwenda ndio nakuwa tamu zaidi ya utamu. Kama mtoto. Ni kitu. Ndio mwanamke. Siku hizi mpaka kibanda cha chips nakiona kama yani nakiona ni kama sio kifunga yani wewe. Afu kingine naungua. Kwa nini nitaka kwenye makupi? Unajua nishachoka mapenzi ya wizi. Yaani mimi kupata penzi imekuwa mpaka nianze appointment nyingine. Yaani nimekuwa kama dada na kaka sasa. Mimi sikuelewi. Nifanye mpango wa kupata haka tuje tuishi wote. Mimi nishachoka zila tunachukua upate kwa wakati sahihi. Sio lao unapata kwa wiki mara moja. Sana. Hiyo talaka ataitoa tu. Mimi mwenyewe nimechoka kukaa na mwanaume mfano mwanaume yupo tu. Unajua mimi naenda kushangaa katika mwanamke ambaye nimekushangaa wewe. Yaani umeshindwa kunivumilia ndani ya mwezi miwili unakuja kuolewa na mwanaume ambaye yani wewe na yeye jinsia zenu ni sawa tu, wote ni jinsia moja. Sasa ndio nimekufa. Unapata raha gani sasa? Mwanaume jina. Wewe ni hizi ninavyokushurutisha. Au upendi vitu hivi? Yani kama fungu si langu tena, nishajitahidi pambana kutafuta mjini hakuna jema. Ewe Mola wangu nione vyema, hata na ndugu zangu wajalie afya njema. Tambua jukumu wa kipato ndo nafanya mimi njizalilishe. Mola pokea hizi dua zangu, wendo tafanya ili lipite, na nalingojea ili fungu langu